unaitwa nani ndugu yangu? Kwa majina naitwa Brian. Aha. Naitwa Brian Maina, mimi ni mkaaji wa hapa. Wanasema anakwenda na mpira 1-2-3 anachanga 1-2-3. Ah, go! Go go go! Na hiyo goal kwa sasa ni Asaka mwenyewe kwa sababu mimi ni mwana Arsenal. Mbona unapenda Arsenal mtu wangu? Napenda Arsenal kwa sababu mimi nafurahia na coach wetu hapo Arteta na ma player. Kuna vijana wadogo wadogo naona kwa umri pia mimi ni mdogo. Ndio maana napenda Arsenal. Lakini acha nikwambie kitu moja. Kuna hizi jezi ambazo zimetoka mpya mpya ya Arsenal, Man U na Liverpool, matimu zote zimetoa jezi mpya mpya. Gani kali mtu wangu? Kulingana na hata ukiniangalia mavazi yangu Arsenal. Alafu kwa nafurahia kwa sababu Arsenal imeleta jezi inakaa ya Kenya na mimi ni Mkenya. Sasa lazima ni support Arsenal. Na hiyo jezi ndio kali kabisa. Kwa hivyo unajua kwamba kikombe nani atachukua kati ya Arsenal na hizi matimu zote? Kikombe ni nani? Arsenal. Sasa hii hatuwezi achilia, na tukiachilia round hii tunakuta Arteta hadi huko. Tumekasirika sisi kama wana Arsenal. Hatuwezi taka mchezo round. Inakuwa ni moto kabisa kama una quick bet. Quick bet, ingia na quick bet mtu wangu zidi kupata offer moja maradhi rafiki yangu. Ingia pale Clear Bet yako safi, kuna offer tamtam ndani ya quick bet. Hebu tazama rafiki yangu, waambie quick ni bet. Hapana na hizi bet zingine ati mara hizo ni porojo. Bet ni hii quick bet. Wananchi bet ni quick bet. Hata sisi wana Arsenal tumeamua quick ni bet. Wanasema anakwenda na mpira anachanga 1-2-3 kwa Kepa. Pena ni pesa kasaka Kodigan. It's a goal, right?